Hao watu wako napunga hapo nyuma watoke hao. Amjambo, huyu ni Mkenya kutoka sehemu ile nyingine ya nchi. Hapa ni sehemu moja ya nchi. Wee, na jambo ambalo linafanyika hii Kenya ambayo ni nzuri sana. Tunazidi kufunguliwa macho kila uchao. Sisi kama vijana tunazidi kusoma kwenu. Viongozi, kutumiliwa kwa naibu rais William Samoei Ruto umejaribu kadri ya uwezo wako. Nashukuru kwa wisdom, for the first time nimeona jambo linafanyika katika serikali yako na umefunga mdomo. Kwa kuwa wewe ni mtu wa kutamka ovyo ovyo, lakini mara hii kuna advice ambayo nashukuru sana Raila amezitanua. Fanya vizuri, Gachagua ametolewa. Gachagua umetolewa ndio, lakini sipo je haki mimi kama wananchi wa Kenya. Kwa nini nasema hivyo? Oya, yesterday nilijaribu kufuatilia that proceedings. Lakini nilishangaa tuko na katiba for 10 good years. Lakini bado hatujaelewa katiba inamaanisha nini. Usishangae kwa nini nasema hivyo. Kuna time yenye jambo lilitokezea ya kuwa deputy president mgonjwa. Amazon King akasema give us time to consult each other. What was that? We consulted and there is a katiba iko pale for the whole 10 years. Na tupiga gerere bro. Katiba wakati yenye mnataka kufanya jambo. Unaenda in your consultation room. Tunajua unaenda kufanya nini huko. Unaenda kupokea direction from someone else for what? Ukitoka katika kiti chako cha ya speaker ukaenda kwa room. Hatujui ulienda kufanya nini. Was it to receive instruction from someone else? Amazon King Gachagua kupigia karera, nyinyi ni watu wazima bwana. Sasa ni my able senator ukiwa mtata Omwami Sifuna, before tuende kwa kupiga kura, there is statements that will come na make. Cheriot ulikuwa una make statement. Even mimi mwenye wana kupinga jana nikasema now the senate is mature enough. Kumbe ulikuwa unanifurahisha ili mswada nyumelete ya kuextend the limits of the president to 7 years. Tukuone you are wise enough. We can also conquer with your motion. Ulikuwa unapaka chupa rangi nyuma. Wakati nao wakupiga election kweli, unageuka. Tunawaona, mstani hatuwaoni. Giving statement, you know how to give. Na unatupea hope. Even sisi tukasema, now, Gachagua ameponea. Now come to the reality. No problem. Alienda akapiga kwanza na pombe. Another thing yenye nashukuru. It means inamaanisha kuna uwezekano wa kuondoa deputy president. Tulijaribu kwa Ruto ikawa ni ngumu. This is the second deputy president in the Republic of Kenya since the new constitution. Ruto, you have served for second terms, two terms. We have never witnessed this. Tulikuwa nasikia kama rumors. Lakini kwa Gachagua tumeiona. Hiyo nashukuru, tumefunguliwa macho. It is possible. Inawezekana. Now, we are going to another chapter. We are going to another chapter. Ninaomba mbunge mmoja ajitokeze. Apeleke mswada kwenye bunge. Aseme life audit of the people, of the public servants. Life audit. Because Gachagua amefanywa audit even if hakukuwa naibu wa rais wakati yeye alikuwa mbunge. Life audit yake hakuwa ameleta mali nyingi na inasemekana kuwa ni ndugu yake. Kumaanisha wamemfuata hadi kwake wakati yeye hajakuwa rais. Now let us see. Ruto kabla hajakuwa rais alikuwa na mali kiasi gani? Akakuja akawa mbunge. Wewe ni mwizi bwana. Akakuja akakuwa na mali kiasi gani? That's how we can judge people. Sasa unakuja unatokelezea from nowhere. Unaanza kujudge mtu because he has become superior than you.
So tunawatch, we are watching. Hata kama mmetushinda ujanja wa kifedha, but wakili tunakuja naye. Kuna akili.